Hey guys, welcome back to Signal Jemo YouTube channel. Manze kavenye tulua promise leo tunakuja content moja genze. Msanii wetu hapa hivi ni Riot Marome. Yeah man. Kavenye tulua promise hapo na check in. Last time ulikuwa hapa hivi. Fans walisema enye ile project inaweza. Thanks for requesting rudi, no. Come back muhimu. So naza jipiga nini hivyo tuambie like project umekuwa kufanya juu wasi notification gani nafutalia sana saa ni ajeni wasi ya tumrumi hapa hivi bana last time nilikuwa hapa tukafanya freestyle na ilizota sana thanks for the love bado nimekuwa nikiupload nini project zingine na tuna keep the work going manze hakuna kulalisha aje kuna dobo ulifanya moto sana snitch snitch bana tunataka kwenda reporting sana thanks sana manze mana drill out the way bana bana jo kama fans tunasema fika kwa channel yake akiwao tumarona kwa YouTube pia kwa social media mana zingine niko tu Riot Marome kila pahali manze fika subscribe support your talent manze muhimu sana jo kwa italy na muo kumbaya sana sawa nitashukuru kwa plan yako sawa wazi wazi Morome still in a chase my dreams see over sleep ni venye joni kwa busy ni kijaza skill kill every beat boom bap trap hadi kwa drill and still in a chase my dreams then do Josie come young billionaire na dreddy shinsky amini ya hoop reaching ame come na hunger joe ame come na goals that's your do I outdo joe that's your goals haiwezi fanya a fumble joe uli m-inspire aka let it go now say na teacher cha talk my talk that I see blind chilling kwa roof nikiwa shangwai taking a minute away from life I'm high niko moon nikimu no best wanna talk to behind your goals that's what they meant to show no face no case picture ID ili pigango na mask bado na feel J. Cole niko randa ya off season and bado na feel J. Cole niko randa juu ya rhythm chilling low niko joke on mission fake friends na wapea on mission smooth talk niko joke on mission mali game na hako on lotion getting this paper utadhani manze ni seki napenda wa superman iva jo wa super joke kikeki nimechoka na wadhi acha nirudikeja manze jo ni medi nimechoka na wadhi watakushona na kupendele siku utadeni yeah nimechoka na wadhi watakushona na kupendele siku utadeni hey Riot Marome